Yote hamjambo, kwa majina naitwa Justin Nyaga. Mimi ni chairman wa Organization of Online Drivers. Na tumeungana hapa kama miungano mingi ya madereva kama viongozi. Na nyuma yetu kuna madereva wote wanaoendesha gari za mitandao na pia wale wanaoendesha pikipiki na wengine wanaendesha baiskeli za kusafirisha chakula na vitu kama hizo. Tumeudhika sana miaka mingi, tumefanya kazi ya kuchoka na kuteseka masaa mengi kwa siku, na ikifika jioni hakuna kitu ambacho tumepata. Kwa hivyo tunasema kama drivers ya kwamba tumefika mahali tunaomba serikali ya kwamba, kwa sababu tunajua saa hii washachukua ushukani wa serikali mpya, na kila ofisa katika kila ofisi ameweza kuchukua kiti yake katika serikali. Tunawaomba mambo yote waliotuahidia ya kwamba wataangalia mambo ya online drivers, kuhusu mambo ya price, kwa sababu tunaumia kwa bei, gari tunanunua pesa mingi na tunatoa ushuru mingi tukinunua gari, then tunaiweka kwa biashara ambayo tunapata less than dollar kwa mteja mmoja. Inatuumiza ikifika jioni hatuna mapato tumepata. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu watuangalie kwa sasa, waweke hizi regulations ambazo zilipita siweze kufanywa wakfu kutoka sahihi kuendelea. Na kama vile mwenzangu amesema, tunapeana notice ya 7 days. Ikiisha kuna hatua tutachukua sasa mikononi mwetu, tutafanya demonstrations Kenya mzima, kwa sababu wanaowakilisha drivers Kenya mzima tuko na wao hapa nyuma yangu. Kwa hivyo tungeomba kitu kingine, driver wanateseka pia kwa upande wa city council askari. Wanashikwa kila wakati akiingia pale mjini Nairobi, anashikwa bila sababu yoyote. Tungeomba hiyo mazungumzo ikue katikati ya serikali yetu tukufu ya county na pia sisi kama drivers na hub companies, ili drivers wetu waweze kupingia pale mjini na kudrop passenger na kupick passenger bila kunyanyazwa ama bila kuitishwa pesa mingi, kwa sababu wanatoshwa hata faini ya 15,000, of which hiyo 15,000 wanaipata kwa mwezi mzima. So hiyo mambo ndio inatumkela na inatuumiza. Tunaomba serikali yetu ifanye mikakati ambayo itahakikisha drivers wameongea na serikali yetu tukufu, ili tuweze kupata suluhu, tuweze kulipa taxes ambayo ni affordable kwa driver. Tuko tayari kulipa ushuru kulingana na vile mikakati ya serikali itawekwa, ili madereva wetu wasikuwe wanashikwa kila wakati pale mjini. Jambo langu la mwisho ni kwamba shirika la NTSA ndilo liko na jukumu la kuhakikisha hii sheria ambayo ilipita, TNC regulations, imeweza kutimizwa, lakini wamepeana leseni bila hapo company kutimiza hata sheria moja. So tunaomba ya kuomba kwa NTSA waweze kuhakikisha application yoyote ambayo haijatimiza vile ambavyo sheria ya TNC regulation inasema, waweze kuiondoa katika mitandao ili tubaki na wale ambao wamecomply.